kwa mkubwa kwa sababu gani? Kuna mafuta yale yanaongeza maji kwenye. Mafuta? Yale yanaga. Ah, sawa. Ndio ongeza maji. Na waje wamezime hapo bado. Sasa bado akizima anafanya nini? Hapa bado wamezima. Bado mezima. Hii fine ndio imefanya kazi mdogo. Hii ni siku ya tatu. Hiyo TPC. I'm not going to be able to do it. Mwingine anasema umeanzia kwingi. Yule mko anakuambia mtu anasema kama mko anaanzia kwingi. Askari ngoja wapi? Mtu anakachua huyo. Huyo yeye